Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Ah. Tumshukuru Mungu kwa ukuu wake. Asante sana kwa mama yetu na kwa Diana, Mungu ambariki. Kwa jina naitwa Rose. Mapastor Rose, mimi ni mbili wa injili njema na mimi ni mchane. Ni mchane wa miaka 15. Na sasema ya kwamba kuna Mungu anaishi. Ah, nilipokuwa mchane, unajua mchane unasamka ukule salala. Yaani ukiamka unaamka ukiwa na mume na ukiwa usiku na kwa una mume. Hiyo ndio inaitwa mchane. Na namshukuru Mungu kwa ukuu wake katika ujane wangu tabisa kidogo alafu nitaje hiyo jambo lingine katika ujane wangu mse wangu akifa ama akifariki aliniacha na first born alikuwa class 4 second born alikuwa class 3 that one ndio alikuwa anaongea anajifunza kuongea na wakati ule mse wangu alipoanza aliaga maana sisi zote ni watu tulikuwa ni watumishi wa Mungu hata sasa ni mtumishi wa Mungu niliweza kupitia mambo mengi niliolewa na harusi nzuri lakini kifo ndio hivyo wale watu wanaona watu wao kuona tena na walikuja kwenu na wakafanya vile wanafanya Bwana sifiwe na nikiwa pale wakati ule mzee wangu alipofariki kitu ya kwanza niliambiwa niende nikaonyeshe majipo na kanda Kiambu mochari na nikaonyesha mali mzee wangu yuko kutoka hapo mambo ilianza hapo maana niliambiwa mainata akikua kutoka hapo mwenyaga angekuwa hapo kilikuwa shida kwa sababu mimi ni mkamba nimeolewa kikoloni lakini nashukuru Mungu kutoka hapo nilipata mashida mingi kwetu nikawa siwezi kukubalika tena kwa sababu simeenda nikaonyesha maiti kwa moja wakati huo hakuna hakukua kungojea nikaenda nikaingia moja ya Kiambu nini sanduku ya kwanza ikafutwa hapo ya pili ikafutwa hapo alipatikana yahini alipopatikana yahine akukua kufumzika tena tukaenda tukamzika ikawa iwezekani nikarudi kule nimezaliwa mimi lazima nikwetu na tulikuwa na brother moja naye akawa yuko na mama yupo na hata maidadi yupo so narudi kwa my sister in law tukae na yeye pale haikuwa rahisi tukakaa vizuri na wale wanaona wivu hapo ikawa vizuri ikawa ni shida kubwa sana hapo hapo akaingiliwa na watu ikawa kuna kukaa pale tena nikawa bombe imejengwa vizuri ilikuwa na gate nikawa napitia juu ya gate na basi nikaona kabisa nitakufa chakula yote kwa hapo kangara ikawa sina chakula tena nikaanza kupikia chini ya mti nikanyang'anywa kila kitu nikaanza kupikia chini ya mti sina chakula na nikaona nitakufa tena. Hapo hapo ndio niliomba Mungu. Nikamwambia Mungu, ngapi asinjakufa Bwana, ukanisaidie. Nikaenda fasting. Nikamwambia Bwana nitaenda fasting. Nikaenda fasting ya 40 days. Kutoka pale nilikuwa na miguu Mungu akaongea. Na nikapata nafasi na kuja huko na hiyo. Nikaanza kikundi, nikaenda children's home for one year. Na hapo hapo nilikuwa na mzigo wa widows. Nikapata nyumba yangu ya mmoja alafu hapo nikaanza maombi nikaitwa mama wengine rafiki zangu nikamwambia kujeni tuombe nilianza na mama wawili tu tukawa tunaomba Mungu anatenda yaliyo makuu na maliza Mungu anatenda yaliyo makuu na kutoka pale wamama wakaingia tukawa wengi kutoka pale nikalidi za kikundi inaitwa Bethel na Orphans na tuko wamama wengi na tukaanza kujifunza kushona. Nikatoa mashine yangu moja nilikuwa nayo. Nikafunza mama kushona. Tunashona nywele, tunashona vitu mingi sana. Kwa sababu tumegundua siri ya mchana kukaa. Siri ya kwanza ni kumcha Mungu na kukaa maisha matakatifu. Siri ile nyingine ni akaweza kufanya kazi na mikono yake. Ili wale watoto wake wakaweza kukula na wasiwe na shida. Bwana asifiwe. Tutasema ya kwamba kuna nguvu ndani ya maombi. Wamama ni 250 hapo hivi na tunalilia vizuri December tulifraduate wamama kama 50.